Huu ni wakati mzuri kabisa tulikuwa tunausubiri. Amina. Ametokea Bukoba, lakini jambo kubwa ambalo namshukuru Mungu ni kwamba Mungu amembadilisha kutoka katika jinsia nyingine aliyokuwa nayo. Tunapomuona hapa amesimama kama mwanaume, lakini amezaliwa akiwa ni mwanamke kabisa. Mtu anakuwa na jinsia mbili, lakini unakuta jinsia moja haifanyi kazi. Huwa inatokea kwa sababu ya hormone kutokubalance wakati wa formation ya mtoto. Kuanzia nywele, kucha, ukimwangalia usoni unaweza ukamkimbia. Kaka huyu nilimkuta nyumbani kwangu anazunguka kwenye eneo la nyumbani kwangu. Alikuwaje? Alikuwa kichaa kabisa. Kichaa kabisa. Kabisa. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakaa tu akikaa ananifumbia macho, ananiwekea vidole hivi. Juzi nimeongea naye akawa na uwezo wa kuongea, anaitwa Mohamed. Yuko mama mmoja. Ananiambia watoto wako umevaa kitambaa cheusi. Ba. Anasema watoto wako hawatakufa tena. Alikufa gani kifo cha ghafla? Sawa, sasa. Wewe unasemaje? Unampenda? Umemisi. Umemhane. Uliokuvaa shera. Baba sijaelewa, nimeomba baba. Uliokuvaa shera. Kuimbiwa ana mele meta. Nikipata mchumba anashinjia ni baba nisaidi. Wachumba watamu. Sema fire. Yani umevaa kichapani pink yekundu. Hii ni mtoto na majina haya. Ana Maria. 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 Haya majina haya. Haya. Yuko wapi? Anaitwa? Ana Mariamu. Anaitwa? Ana Mariamu. Mwanangu. Uliye mzaa? Ndiyo. Na amevaa kitapa. Hichi ndicho kitaja. Rusha the fire. Amen. Ananipa baba mkubwa mwanangu. Alikuwa akienda shuleni. Anadondoka huko anazikia masaa. Tuli Mungu ananiambia ananyoka, yeye ananyoka kabisa. Amechora nyoka kwenye mwili wake. Naomba ifuka na wewe umechora nyoka. Kajichola nyoka. Alafu angalia cobra huyu. Naambia Mungu huyu dada amejichora nyoka kwenye kitovu chake. Kufa. Jaji hapo ameweza kutembea mwenyewe kutoka nyuma mpaka hapa. Kutoka nyuma. Yeah. Kimeanza kupata nguvu. Anaenda kukanyaga kwenye ardhi kwa mara ya kwanza kwenye nchi ya Tanzania kwanza. Tusepuse funga kwa jina la Yesu. Tunakemea udhaifu. Tunakemea kulemaa. Tunakemea kila uchawi. Usifanye chochote. Ni wakupewa msaada. Wewe ndio maana alitoka na hiyo lichea mpaka kutoka Uswisi. Ndio. Sema tayari. Tayari. Asante Yesu.